Kwa majina ninaitwa Richard Peter Masanja. Ni muuguzi msaidizi lakini ni mtaalamu wa magonjwa ya ngozi kwa Sikonge Hospitali. Ninafanya kazi kwenye hiki kitengo cha ukoma. Ukoma ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya hewa na unaathiri mishipa ya fahamu iliyoko pembezoni, kwa mfano iliyoko mikononi, kwenye vidole au kwenye miguu. Na kama nilivyozungumza, ukoma unaenea kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kupata ukoma kutoka kwa mtu ambaye ana huo ugonjwa kupitia anapopiga chafya au kukohoa au kwa njia ya kupiga miayo. Anaweza kupata. Na anapopata ugonjwa wa ukoma, wale wadudu wa ukoma kwa kuja kuonyesha dalili kwamba sasa huyu anaumwa ukoma, inachukua miaka kuanzia miaka 7 mpaka 10 ndio inaweza kuanza kuonyesha dalili za awali kwamba huyu ana ukoma. Na dalili za ukoma nitataja tu baadhi, mojawapo ikiwa ni mabaka au mabaka kwenye ngozi ambayo hayana hisia. Maana yake ni kwamba tuna magonjwa mengi ya ngozi, lakini tunautofautisha ukoma na magonjwa mengine ya ngozi kwenye mabaka ya ukoma hayana hisia. Ukichukua kipande cha pamba ukapima ukapitisha kwenye baka, huyu mtu hasikii hisia. Ila ukipitisha sehemu ambayo hamna baka, nakwambia anahisi. Kwa hiyo ukiona kwenye baka hapati hisia, hii tunaanza kufikiria inawezekana kuwa ni ukoma. Lakini dalili nyingine ni mafundo kwenye ngozi. Mafundo haya yanaweza kuwa kwenye masikio, hata kwenye mwili, mgongoni, kifuani au mikononi. Dalili nyingine ni kunenepa kwa ngozi ya uso. Ngozi ya uso inakuwa nene, inakuwa nzito, hata ukiangalia tu kama ina makunyanzi fulani. Hii mojawapo ya dalili ya ukoma, inaweza kuwa ni dalili ya ukoma. Dalili nyingine ni kuhisi ganzi. Hii ganzi inaweza kuwa sana kwenye vidole vya mkono na au kwenye miguu. Japokuwa tuna magonjwa mengine pia yanayokuwa yana dalili ya ganzi, kwa mfano magonjwa kama kisukari, lakini kwenye ukoma pia hii dalili ya kuhisi ganzi ipo kwenye vidole na kwenye vidole vya mikono na vidole vya mguu. Na hii ganzi iko namna tofauti kidogo. Inaweza kuwa ni ganzi ambayo mtu anahisi kama vitu vinatembea kwenye mwili. Inafanana tu na mtu ukikaa vibaya ukakandamiza mkono, utaanza kusikia kama vitu fulani vinaanza kuchoma choma. Ni moja ya dalili ya ganzi. Au ganzi inaweza kuwa tu kutokuhisi kabisa. Yaani kiasi kwamba hata akichoma mwiba au msumali au akikatwa na chupa au akikanyaga au akishika moto hahisi kabisa. Hii pia ni dalili ya ukoma. Lakini kuna dalili nyingine tunasema malengelenge bila sababu. Malengelenge bila sababu haya yanasababishwa na kwanza kwa huyu mtu kuwa na ganzi. Kwa hiyo inawezekana kabisa akashika kitu cha moto asihisi kwamba ni cha moto. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani ataona tu matokeo kwamba ana malengelenge. Kwa hiyo ukimuuliza kwamba hii imesababishwa na nini, atakwambia asijui. Ndiyo maana tunasema malengelenge bila sababu, lakini yanakuwa na sababu. Sababu yake ni hiyo kwamba anakuwa na ganzi, kwa hiyo inawezekana aliposhika kitu cha moto hakujua. Kwa hiyo ndiyo maana anapatwa na malengelenge. Dalili nyingine ni kutokufumba macho vizuri. Huyo mgonjwa wa ukoma anapata tatizo moja ambalo ukimwambia fumba macho, kwa kawaida mtu anafumba macho huwezi kuliona jicho la ndani. Lakini huyu wa ukoma ukimwambia fumba macho, kinachofanyika lile jicho la ndani tu linageuka. Lakini zile kope zile zinazofunika jicho haziwezi kujifunga. Kwa hiyo tunajua kwamba hii inaweza kuwa ni ukoma. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema lago.
phalmosis, kwa hiyo hawezi kufumba macho vizuri. Dalili nyingine ni vidonda pasipo maumivu. Huyu mtu anapata kidonda, lakini ukikigusa kile kidonda hasikii kabisa maumivu. Kwa kawaida mtu akiwa na kidonda kinauma sana, lakini kwenye ukoma hawezi kusikia maumivu. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na ganzi. Kwa hiyo hawezi kusikia maumivu kabisa, hata angekitonesha ataona tu damu inatoka, atajua tu kwamba oh, kumbe nimetonesha kidonda, lakini hawezi kusikia maumivu. Hizo ni dalili kubwa muhimu kwa ugonjwa wa ukoma. Lakini ni muhimu kufahamu kwamba sio kila mgonjwa lazima awe na dalili zote nilizozitaja au na zingine ambazo sikuzitaja. Inawezekana mgonjwa akawa na dalili moja au akawa na dalili mbili au tatu au hata zile zote, inategemea. Na ukoma umegawanyika makundi makubwa mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo mabaka, huyu mgonjwa kama ni mabaka anakuwa na baka kuanzia moja mpaka matano. Hii tunasema kwa kitaalamu ni post bacilli, maana yake few bacilli, maana yake wale wadudu ni wachache. Hii kundi la kwanza. Kundi la pili, huyu anakuwa na mabaka kuanzia matano na kuendelea, mengi ambayo hayahesabiki, au anakuwa na mafundo. Hii tunasema multi bacilli, maana yake ni wadudu wengi zaidi. Na huyu unaweza ukichukua hata kipimo ukapeleka maabara utapata wanaonekana wale wadudu. Kwa hiyo yeyote ambaye ukipima, ukichukua kipimo tunaita kitaalamu skin smear, ukipeleka maabara ikitoa majibu kwamba ana wadudu, ina maana huyu yuko kwenye kundi la multi bacilli, ana wadudu wengi. Na kwa kawaida kabisa mtu huyu mwenye wadudu wengi ndio hatari zaidi kuambukiza watu wengine, anakuwa ni hatari zaidi kuambukiza watu wengine. Lakini niongeze tu kwenye upande wa mafundo. Kwenye upande wa mafundo ni muhimu kabisa ili kupata kujua kamili kwamba huyu mgonjwa inawezekana kabisa akawa na ukoma, ni lazima tupeleleze na kujua kama ana dalili nyingine pia. Kwa sababu tuseme tu kwa bahati nzuri nchi yetu haina huu ugonjwa. Nchi zingine zina ugonjwa ambao unakuwa na mafundo kama ya ukoma ambao unaitwa leishmania. Leishmania una mafundo kama ukoma. Lakini kwa bahati nzuri Tanzania hatuna. Kwa hiyo dalili, kama tukiwa na mashaka juu ya dalili zinazoonekana, tunachukua vipimo ili kujiridhisha kwamba kweli ni ukoma. Na vipimo vya ukoma hatupimi kwenye damu. Ukipima kwenye damu huwezi kupata majibu sahihi. Kuna majimaji tu ambayo yako chini ya ngozi, wataalamu wa maabara wanafahamu, ndio wanachukua hayo na kupima, ndio yanayoweza kutoa jibu sahihi kwamba huyu ana bakteria wa ukoma au hapana. Baada ya kuwa tumegundua kwamba sasa huyu ana ukoma, matibabu yanategemea sana na aina aliyonayo huyu mgonjwa wa ukoma. Kama ana PB, post bacilli, yani wale wadudu wachache ambao ni mabaka ya baka moja mpaka matano, tunatibu kwa muda wa miezi sita. Lakini yule ambaye vipimo vinaonyesha na ukoma au ana mabaka kuanzia matano mpaka ambayo hayahesabiki au ana mafundo, huyu tunamtibu kwa muda wa miezi 12, yani mwaka mmoja anakuwa amepona. Na matibabu ya ukoma pia, zile dawa za ukoma zimeandikwa kulingana na aina. Yule anayetibiwa kwa PB na dawa yake imeandikwa PB, post bacilli. Yule anayetibiwa kwa mwenye wadudu wengi, pakti yake imeandikwa multi bacilli MB. Na kitaalamu sasa ni kwamba huyu mgonjwa akipata tu dozi ya kwanza baada ya masaa 24
hawezi tena kuambukiza. Hawezi tena kuambukiza. Kwa hiyo kwa ujumla, ukoma ndio tunakwenda kwa namna hiyo. Miaka ya nyuma kabisa, kwanza labda niseme tu safari ya ukoma ilivyokuwa. Huko nyuma hakukuwa na matibabu ya ukoma. Matibabu ya ukoma yamekuja kugunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1945 hivi. Wakagundua dawa za mara ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni DDS. DDS walianza kutibu huko nyuma, lakini haikuwa na ufanisi mzuri sana kwenye upande wa ukoma. Lakini wakaendelea kuboresha na kufikia miaka ya 70 na kitu, wakaongeza dawa nyingine wakagundua ambayo inaitwa isoprodian, lakini pia haikuwa na ufanisi mzuri sana. Na ilipofika miaka ya 1980 na kitu, ndio wakawa wamegundua hizi dawa multi drugs therapy MDT ambayo ndio tunatumia kwa sasa. Hizi dawa baada ya kuwa zimegundulika zionekana zina ufanisi mkubwa, kwa sababu mgonjwa akianza kutumia tu dawa moja kwa moja baada ya masaa 24 kama nilivyosema, hawezi tena kuambukiza mtu. Lakini zile kule nyuma walipokuwa wanatumia, kwanza walikuwa wanatumia ilivyokuwa, walikuwa wanatumia akianza matibabu ni mpaka kufa, kila siku atatumia dawa, kwa sababu zilikuwa hazina uwezo wa kuua na kumaliza kabisa wadudu. Kwa hiyo walikunywa mpaka siku ya kufa. Lakini hizi MDT ndio kama nilivyozungumza kwamba zinatumika tu kwa mwaka, baada ya mwaka mzima kwenye matibabu huyu mgonjwa tena wale wadudu wanakuwa wamekwisha kabisa. Labda niende sasa kwenye hoja ya msingi kwamba kwa nini huyu mtu akianza matibabu kwa nini anakuwa na shambulizi kubwa. Ni kwamba ifahamike tu kwamba huyu mgonjwa mpaka kufikia aonyeshe dalili kwamba ana ukoma, maana yake ni kwamba wale wadudu wa ugonjwa walioshambulia mwilini wamewazidi, wamezidi ile kinga ya mwili. Kwa hiyo kinga ya mwili haina kitu, haina nguvu tena ya kupambana na wale adui. Sasa anapoanza matibabu, ina maana wale wadudu wa ugonjwa wanaanza kufa. Ina maana kinga ya mwili inaanza kupata nguvu. Inapopata nguvu inaanza kubaini maadui. Kwa hiyo vita inaanza kati ya kinga ya mwili na wale wadudu walioingia mwilini. Kwa hiyo wanapoanza kushambuliana na kupambana, kupigana, ndio hapo inaonekana huyu mgonjwa kama hali imezidi. Ndio hiyo unasema inakuwa shambulizi kama zito zaidi, kwa sababu kunakuwa na mapambano kati ya kinga ya mwili na wale wadudu walioingia mwilini. Hii inakuwa na athari gani kwa wagonjwa kuendelea kunywa dawa? Aha. Hii inakuwa na athari ni kwamba kwanza mgonjwa anapokuwa kabla hajaanza dawa anaona kama yuko na nafuu, yuko vizuri, kwa sababu wale wadudu wageni mwilini, wale maadui wanakuwa wameutawala mwili, kwa hiyo hakuna shida yoyote anayoipata. Sasa anapoanza kunywa dawa, ina maana anapoanza mapambano kati ya kinga ya mwili na wale wadudu, anajisikia kama amezidiwa. Kwa hiyo inamjengea hofu kwamba kumbe hapana, dawa niliyokunywa haina msaada wowote, kwa sababu nimekunywa ndio nimezidiwa. Kwa hiyo anaona hamna maana yoyote wala umuhimu wa kutumia dawa, kwa sababu haisaidii. Lakini kumbe ndio imesaidia mpaka ile kinga imeamka na kuanza kupambana na maadui. Kwa sasa tayari kuna mpango huo kwamba katika familia ambayo mgonjwa amepatikana na ukoma, sasa hivi kuna dozi maalum inayotolewa wale wote kwenye familia wanaohusika karibu na yule mgonjwa, nao wanapata dozi kwa ajili ya kuwakinga ili wasipate huo ugonjwa. Ni kwa sababu kulikuwa hakujafanyika utaalamu wa kina kwamba huu ugonjwa uko vipi. Ni kwamba huko nyuma, miaka ya nyuma kabisa, wengi watakumbuka kwamba familia nyingi zilikuwa zinakaa pamoja. Nakuta kunakuwa na boma, mwenye mji labda anakuwa na familia ya watu hata 10 na kitu mpaka 20 waliokuwa wanaishi pamoja.
Na tukumbuka pia nyumba zilikuwa zinajengwa hazikuwa na madirisha yenye hewa ya kutosha. Na kwa sababu hiyo basi, kama nilivyozungumza, ugonjwa unaenea kwa njia ya hewa kupitia chafya au kohoa. Kwa hiyo ambao walikuwa wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa ni ile familia inayokuwa inaishi pamoja na yule mgonjwa. Na ina maana basi, ina maana yule mgonjwa akikohoa au akipiga chafya, wale wadudu wanasambaa na wanaowavuta kuwapata kwa urahisi ni ile familia inayoishi na yule mgonjwa. Na kwa kuwa miaka hiyo kinga za mwili watu zilikuwa zina nguvu vizuri, kutoka mtu kupata wale wadudu mpaka kutoa dalili ilikuwa miaka 10 au zaidi. Matokeo yake ilikuwa kwamba ndani ya ile familia ya yule aliyepata ugonjwa, baada ya miaka kadhaa anaonekana tena mtu mwingine kuwa na ule ugonjwa. Kwa hiyo ile jamii nyingine iliyokuwa pembeni na ile familia, baada ya miaka kadhaa iliona mtu mmoja sasa baadaye anaonekana tena mwingine kutoka kwenye ile familia. Ndio maana ikajengeka dhana kwamba ugonjwa ni wa kurithi, unapatikana kwenye ukoo fulani hauna. Kumbe ni kwa sababu tu hakukuwa na tafiti za kitaalamu kubaini kwamba wale wanaokaa na yule mgonjwa wamepata ule uambukizo kwa njia ya hewa. Na kwa sababu wamepata na mpaka ikaonyeshe dalili inachukua muda mrefu, ndio maana ilionekana kama ni ugonjwa wa kurithi au wa ukoo fulani. Lakini ukoma sio ugonjwa wa kurithi wala sio wa ukoo, bali ni ugonjwa unaoenezwa kwa njia ya hewa. Na wadudu wanaoeneza ugonjwa wa ukoma wanaitwa ni mycobacteria reply. Kama nilivyozungumza, unaathiri kwenye mishipa ya fahamu iliyoko pembezoni na kwenye ngozi na mucoid membrane, hauko kwenye damu. Kwa hiyo hauhusiani kabisa na habari ya labda mtoto atazaliwa, mtoto wa mkoma atazaliwa na yeye ana ukoma. Hapana. Yaani kama ipo basi nadhani labda 1% au 0.something, hasa unaenea kwa njia ya hewa tu. Kwa kweli hali sasa tunaweza kusema kwamba tumeshinda. Kama ni mapambano, kama ilikuwa ni vita, tumeshinda. Yaani tuna kesi chache mno. Kwa mfano niseme tu kwa miaka hii mitano mpaka kufikia mwaka huu tulionao, kesi mpya ndani ya wilaya hii hazizidi 7 kwa mwaka mzima. Hazivuki 7. Kwa hiyo ni 7 kushuka chini, inategemea na mwaka, lakini ni 7 kushuka chini. Ukilinganisha na kule nyuma ilikuwa ni nakuta watu 100 na kitu kesi mpya. Sasa hivi yani tunaelekea kushinda kumaliza kabisa ugonjwa. Labda niseme tu kwanza historia kidogo, kwamba kuhusiana kwanza na hii kambi na namna ilivyoanza. Hii kambi imeanza baada ya kuanza rasmi kwa hospitali ya magonjwa mengine ambayo ilijengwa kule misheni mwaka 1923. Baada ya kujengwa kule na daktari missionary Dr. Kivel, wakaanza kufika wagonjwa wa aina mbalimbali wakiwemo pia na wagonjwa wa ukoma. Baada ya kubaini hao wagonjwa wa ukoma, kwa sababu miaka hiyo hakukuwa na tiba, kwa hiyo walikuwa wanafika wakiwa na hali ngumu, hali ya vidonda, ilikuwa hali inatisha. Kwa hiyo wakaamua kwamba wasiwaweke pamoja kwenye hospitali ya magonjwa mengine. Hapa palikuwa na nyumba moja ambayo ilikuwa ya mwalimu mmoja, ilibidi wamhamishe mwalimu na kumhamishia Usoke. Hii nyumba wakaitumia kwa ajili ya kuwatenga wale wa ugonjwa waliokuja wakiwa na ugonjwa wa ukoma. Sasa kulingana na kipindi hicho, hao wagonjwa wa ukoma walikuwa wananyanyapaliwa na jamii na familia zao, walitengwa, walikuwa wakihangaika sana huku na huko kutafuta salama ya maisha yao. Walipofika hapa, baada ya kuwekwa kwenye hiyo nyumba, mgonjwa wa kwanza alitunzwa na dada mmoja wa kimishonari aliyeitwa Margaret.
Huyu mama alimtunza kumsafisha vidonda, kumfulia nguo na huduma nyingine. Kwa hiyo alijisikia kwa kweli amefika mahali ambapo kwa kweli kuna msaada mzuri. Na huyu mtu akasema kwamba kwa kweli hataondoka mahali hapa, ina maana kama ndio mwisho wa safari yake, the end of the road. Kwa hiyo kwa Kinyamwezi wanasema kwamba ya duga, maana yake kwamba njia imefika mwisho. Kwa hiyo ndio ikazaliwa neno ya duga. Baadaye kutokana na matamshi kuwa ya utata kidogo kutamka, ndio likahama kutoka ya duga na kuwa Kidugalo, ambayo tunasema sasa Kidugalo. Kwa ujumla wagonjwa walikuwa ni wengi. Sina kumbukumbu kamili kwamba miaka hiyo labda walikuwa wangapi kwa mwaka, lakini walikuwa ni wagonjwa wengi mno, kwa sababu hata hii kambi ilikuwa ni kubwa, ilizunguka mpaka kule na ilipokea wagonjwa kutoka huu kanda wa magharibi wa nchi, kutoka mikoa ya Kigoma, Rukwa, kutoka Panda, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo walifika hapa kwa ajili ya kupata huduma ya Ukoma. Kwa hiyo ikawa kama kitengo cha rufaa kwa ajili ya ugonjwa wa Ukoma.